Watu watatu wamethibitishwa kufariki huku mmoja akiendelea kupokea matibabu baada ya mgodi kuporomoka maeneo ya Lolgorian Transmara Kusini katika kaunti ya Narok. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Crispin Otieno, shughuli ya kutoa mwili wa mwisho chini ya vifusi ingali inaendelea. Katika kijiji cha Siria eneo la Gotkabongo, shughuli ya kutoa mwili wa Alfayo Otieno, mmoja wa watu watatu walioangamia katika ajali Timboni hapo jana, ikiendelea. Alfayo alikuwa miongoni mwa wachimba migodi wanne waliofunikwa na udongo walipokuwa wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Simon Odoyo, ambaye ni mwenyekiti wa wachimba migodi eneo hili, anaelezea chanzo cha mkasa huo. Tulipatwa na shimo iliangukia watu wanne wakiwa ndani wakifanya kazi, ambayo tulipata kuokoa mwili mmoja na watatu walifariki. Japo wakazi walilazimika kulala hapa usiku kucha, familia ya Alfayo ikiwa na matumaini kwamba watapata mwili wa mpendwa wao. Pia tumekesha hapa tangia hii shida itokee hadi wa sasa. Tunaomba Mungu pamoja na serikali watusaidie kutoa ndugu yetu aliye hapa chini. Jua tuna amani mpaka majumbani, tuko na shida, watoto wanatuliza, mmewapata walio kwama kwenye jimbo. Tunawajibu bado. Naomba tu nyinyi pia mtusaidie ili hiyo itoke, tuende tukamsike nyumbani. Kwa mujibu wa OCPD wa Transmara Kusini Pius Mbithi, vifaa vilivyopitwa na wakati ndivyo vinavyotumika wakati wa uokoaji. Sasa kitu ambaye mimi naweza kuomba serikali, waone vile wanaweza kutusaidia kwa njia fulani ambayo wanaweza kuturuhusu. Tunakata miti, tunakuja tunajenga. Kwa sababu hawa watu wote ni kazi ndio imeajiri hapa. Mchimba migodi mmoja angali anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Kegonga, kaunti jirani ya Migori, huku mili iliyotolewa ikipelekwa katika makafani ya hospitali hiyo. Idara ya kupambana na majanga ikilaumiwa pakubwa kwa kutofika katika eneo la mkasa zaidi ya saa 24 baadaye. Wenye wa kusaidia kupambana na majanga hatujawaona. Tumekuwa tu vile tuko. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Lolgorian.